tuko na wiring, tuko na carpentry, tunafanya driving, tunafanya mechanics, tunafanya wiring ya nyumba. Sasa wewe kijana ambao ulimaliza shule, saa zingine ukakosa pesa ya university, saa zingine ukakosa pesa ya college. Mimi kama Dandora hii foundation yangu itapeleka wewe kwa hiyo college usome, na hiyo foundation yangu ikutafutie kazi mara pap, mara. So sitapoteza wakati. Kwa wale watu ambao nilipea hiyo kazi, nataka juu nilipepea nyinyi nafasi ya watu 10, verse 5, watu 10. Na hiyo watu 10 lazima wae kabila tofauti tofauti. Nataka hawa watoto wakuje hapa saa hii, tumalizane saa hii mbele yenu, mkiona isiwe tu story. Mobilizer, mavijana wa kwatu, wewe bleti stack banana list. Nataka kuona watu hapa list stack. Tazungana matoa watu huku kwenu game wako wapi? Wewe kevo pide peana pesa wakiona. Eh? Awako? Yani list iko amwezi kula hiyo. Hiyo. Nataka hivi. Na nataka hiyo iwe serious. Kweli. Hatutaki mjeza kwa hii Dandora. Wenye mmechaguliwa kila kabila, leta mtu mmoja mmoja ama watu wawili, mlete kwa ofisi yangu, na wapeleke hapo vision training kule wasome, na watafute kazi, wafanye kazi. Ndio hii maneno yetu ya hii Dandora yenye wadodoro wamesoma na wanaenda kuchukua masimu, wanachukua TV kwa nyumba zetu, ziishi tafadhali. Naona ama vijana wetu ambao tumezaa hapa, si ati wanaibu kupenda kwao. Ni vile kijana amemaliza job, anaona hawezi omba mzazi hata pesa ya hiyo kitu kingine. Sasa anaona, anaona aende ajitafutie. Ah? Mabiana. Mnafanya hizo vitu kupenda kwenu kweli? Sasa zingine umepata kadeni, si ndio? Ndio mnaye ndio kungari. Ndio pia ndio kungara. Na ndoa kuna. Ah? So mimi kuna hakika hizi vitu amfanyango kupenda kwenu na ile presha ya maisha. Na ndio tumalize hizi vitu, tujeni niwapeleke shule msome mwezi 6, nikutafutie kazi upate mshahara. Sasa na hii nataka ni speak, nisiongee tu mbele hapa. Nataka nikirudi hapa kupeana checks. Nataka kijana mmoja akuje atoe shuda, mwanza nimepeleka mahali nikafanya ABCD, sasa hii niko job na hiyo ipe CV yangu. Horia oe! Horia oe! Horia! Horia oe! Horia! Nakumbuka wakati ya kampeni, mlikuwa mnamuuliza maswali mingi. Na hapa hapa mali niko, kuna mama aliniuliza swali ambaye hajawahi toka kwa kinyanga. Horia, tunakupea kazi miaka 5. Ni nini yako ilibaki CV yako yenye unaenda kuchukua huko? Na mimi nilijibu yo mama, kazi ulinipea sikatai, lakini miaka ilikuwa kidogo. Sahihi nimekoma, najua maisha ni nini. Bibi ndio siwezi ongeza, lakini najua maisha ni nini. Wapi makofi ya mheshimiwa jamani? Kwa pamoja. So nataka kila mtoto, kila mzazi ajisikie hata yeye pia alizaa. Unajua hakuna kitu mzuri kwa mzazi kusikia ati mtoto wake pia anakula mshahara mali. Hata kama huyo mtoto akusaidii mzazi, lakini mali umekaa, si kuna ile furaha uko nayo? Hakuna sima dio mtoto wangu ameshika kwa kinyago. Huyo mtoto wangu sio amepigwa na mmoja. Hii hawatasikia. Sasa kwa hiyo list nataka next week. Sina chukua nafasi yenu sana. Sisi kama wanachama tuko na grassroots elections hapa April. Na mimi naona kwa hizi mawazo zetu za mtaa, wengine wanajigamba atilizi tapangwa atilizi 2032. Mimi nataka kumwambia hao, wewe ni adui ya chama cha ODM. Utamu wa chama, lazima tufanye election, lazima watu wapigane, lazima mavurugano, ndio watu wa media waandike vitu zao, ndio wale watu wa central
waone audi ambado iko active sasa. So election tunaenda ukatai kubali inyeshe iwake tunaenda kwa kufanya nini na kama ni kutengeneza list kama kutengeneza list tajuojui hapo siki hapo sitaongea na ningine kama wewe uko hapa na unataka chairlady kama wewe uko hapa na unataka kuwa youth leader kama wewe uko hapa na unataka kung'oa umeunda enda kwa wananchi ongelesha hao tuongeza kura kama wewe uko hapa na 2027 unataka kung'oa Dandora nyinyi ndio wadozi wetu ndio muda kuja tu kwenu au ni sera zake lakini maneno tukijigamba at least list hiyo list ndio tunatoka tengeneza lakini vile tunataka chama ijulikane sawa au ndio inakuanga Democratic Party inakuanga tu maneno ya hii maneno ya list hiyo pia kuna bwana haitafanyika hiyo sahau hiyo mzao jambo la mwisho hii wadi yetu na niko na furaha sana tulikuwa number 1 katika vikasano constituency kwa presentation ya chama mimi naona dalili vile kunaenda ikienda hivi tukiendelea hivi hapa mbele 27 hapo hii wadi na hii constituency haya ha? Hiyo nimekanyagia. Hizi basi za leo. Kama wewe ulifaidika ukapata last. Hiyo ingine ilipita ama hizo zingine zilipita. Mimi nakuomba umwache mwingine. Kwa sababu gani? Kuna ile sheria tumewekewa pale. Juu hizi vitu ni ziko kidogo kidogo na zinatoka kila chama. Jina ya mtoto wako ikionekana ama jina ya ID yako aidha pay tax mwache mwingine pia pati kama hauna kura ya hii ward pia aidha toka hadi wewe unatoka phase 3 unasikia sasa Dan yake anapeana watu kwa dharani hivi ndio yule mtoto phase 3 anapeana kwa hapo au dafaru kura ni ushirika unaangalia na wapi yako na wapi yako na wapi hawezi piga kura nyumbani alafu faidike hapa. So hizo ndio sheria zetu. Hatuna sheria nyingine. Kwa hivyo ningependa yule mama ambaye amesimamia ukikuu wa kuja hapa mbele. Yule mama amesimamia mtu wa kuku. Ndio. Niaha. Ongea na wananchi. Alafu ongea lugha yenu hiyo. Ndio wao yetu wenu.